kitoto, unatembea kitoto, unakula kitoto, unalala kitoto. Many of us tuko hapa kwetu, watu wetu, maisha yetu, vitu yetu. You don't know you are yesterday, you don't know you are tomorrow. Mungu akamwambia Yeremia, sikiliza, kabla nikuumbe, kabla nikuumbe alikujua. Kwa maneno mengine, every living human being anajulikana kwa mawazo ya Mungu. Yes. Kila mwanadamu, hakuna mwanadamu hapo duniani by accident. Na hakuna mtu amezaliwa kwa tabia ambayo leo tunasema ni mbaya. Every family is perfect before the Lord. And every son or daughter in every given family is perfect before the Lord. If only you can know. Kama unaweza jua tangia na kabla ya wewe kukuwepo. Yes. Mungu akamwambia Yeremia,